Na hii ndio sehemu ya mwisho msikilizaji. Mimi nakushukuru sana bwana. Asante sana kwa mapenzi yako kuanzia sehemu ya kwanza mpaka tumefika hii sehemu ya mwisho. Hakika Mungu azidi kukubariki na kukujalia afya njema. Tuendelee kukutana hapa kila siku kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sawa eh? Mimi bado nakupenda sana na nafurahia sana uwepo wako. Na tunakwenda kufahamu sasa kipi kilichoendelea hapo kanisani. Kiatu cha Ramsey ni kinaweza kukaa kikubwa au kidogo kwako, lakini pia kiatu cha Lydia kinaweza kuwa kikubwa kwako ama kidogo kwako. Hakuna sehemu ambapo kuna wafadhali, haipo. Lydia kosa lake kubwa linaweza likawa ni kutokumsikiliza Ramsey na kufanya maamuzi bila kuweza kutoa muda wa kuweza kumsikiliza mpenzi. Kwa hiyo baada ya rafiki wa Ramsey kwenda kanisani na kustopisha shughuli ambayo inaendelea ya kiapo kanisani, watu wote ndani ya kanisa waligeuza mashingo yao na kuelekeza macho yao mlangoni ili wamuone huyo mvurugaji anayejipa dhamana ya kuvuruga sherehe za watu. Langu jina Lucas Lumba, msikilizaji, naomba nione comment yako na pamoja na like. Macho ya watu wote ndani ya kanisa yalishuhudia sura ya kijana mmoja hivi akiwa anaingia ndani ya kanisa kwa kujiamini, huku jasho likimchuruzika kama mtu aliyekuwa anakimbizwa. Hakuwa mwingine bali ni Jackson. Jackson alipita katikati ya watu waliokuwa ndani ya kanisa na kuelekea kule alipokuwa padri na wanandoa watarajiwa. Watu wote walibaki kimya huku akisubiri kuona dhamira kuu iliyomleta Jackson ndani ya kanisa. Jackson alipofika mbele ya padri, alisema ya kwamba kwanza kabisa naomba msamaha kwa kuingilia ratiba zenu. Najua wengi mmeshangazwa na ujio wangu usiokuwa na uungwana mbele ya nyumba hii takatifu. Naomba niwatoe wasiwasi tu kwamba mimi sipo hapa kwa ajili ya kuharibu ndoa, bali nipo hapa kwa ajili ya kuiboresha zaidi ndoa ya rafiki yangu kipenzi Lydia. Lydia, hongera sana kwa kufikia hatua kubwa sana kwenye maisha yako. Nafikiri ndoa ni ndoto ya kila mwanamke anayejitambua. Pongezi pia kwa wazazi waliokuzaa, kukulea na hatimaye umekuwa. Nafikiri wazazi wako wametoa idhini ili uweze kuolewa siku ya leo. Lydia rafiki yangu, unapaswa kufahamu kwamba idhini ya wazazi wako pekee haitoshi kuhalalisha ndoa yako kutokana na dhuluma ya nafsi iliyotendeka kwa kijana asiyekuwa na hatia. Lydia, naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi ni kweli ulishindwa kumsamehe Ramsey kwa kosa la kuwa na mchumba? Ngoja nikwambie ukweli Lydia. Kama uliamua kumwacha Ramsey kwa sababu ya kuzaa na mwanamke mwingine, basi ulikuwa wrong rafiki yangu. Ramsey hajazaa na mwanamke yoyote ule, wala hajawahi kuwa na mchumba yoyote tangu mlipokuwa kwenye mahusiano. Lakini pia ulipaswa kujiuliza mwenyewe, inawezekana vipi mtu asikupende alafu atoe sadaka maisha yake kwa ajili yako? Lydia, kwenye hii dunia hutompata mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kama Ramsey. Ramsey unayemuona hana mapenzi ya dhati kwako ndio huyo aliyekubali kutoa figo mwilini mwake ili kuokoa maisha yako. Kama ukuambiwa hili, basi fahamu kwamba hapo ulipo una figo moja Ramsey katika mwili wako na Ramsey amebakiwa na figo moja mwilini mwake. Lydia, ujumbe alioniambia Ramsey ni kufikishie ni kwamba kama atakuwa amekufa, basi atakuwa amekufa kwa ajili yako. Huo ndio ujumbe wa mwisho wa Ramsey alionipatia nikufikishie popote ulipo. Lydia, mimi nasikitika tu kukuambia kwamba yawezekana hutomuona tena Ramsey kwenye mboni za macho yako. Ramsey sio wa leo au wa kesho. Hali yake ni mbaya sana kutokana na sumu aliyokunywa kwa ajili yako. Kwa sasa yupo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na sina uhakika kama bado ni mzima mpaka kufikia muda huu. Lydia, wewe ni rafiki yangu kipenzi, hivyo sijaja hapa kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Maadamu hakuna mkamilifu kwenye dunia, basi mimi siwezi kukuhukumu katika hili. Mimi nakutakia heri na baraka tele katika ndoa yako, ila usisahau kufuta dhambi za Ramsey kwenye moyo wako. Ramsey hakuwahi kukusaliti kabisa. Hata kama unaolewa, ila amini kwamba Ramsey alikupenda sana na ndio maana amekubali kufa kwa ajili yako. Asanteni sana na samanini sana kwa usumbufu jamani, mimi nawatakia harusi njema. Hayo yalikuwa ni maneno ya uchungu yaliyosindikizwa na machozi kutoka kwa Jackie. Mara baada ya Jackson kumaliza kuongea, aliondoka ndani ya kanisa. Kilichofuata ndani ya kanisa kilikuwa kieleweki. Shela la gharama alilovalishwa bibi harusi mtarajiwa mwenye dhamana ya kuolewa
lililoweshwa kwa machozi tele. Ile pete ya uchumba iliyovalishwa Lydia na Jimmy iliona aibu kubaki kwenye kidole cha Lydia. Yenyewe bila kuguswa na mtu ikaamua kudondoka chini. Sasa ingebakia kwa kazi gani? Kilichofuata sasa, hakuna aliyeamini ndani ya kanisa. Lydia alichomoka kwa spidi huku akilitaja jina la Ramsey akiambatanisha na kilio cha kwekwe. Sasa ndani ya hospitali ya taifa Muhimbili iliyopo Dar es Salaam lilionekana jopo kubwa sana la madaktari wakijitahidi kuokoa maisha ya kijana mmoja aliyelazwa ndani ya wodi ya wagonjwa mahututi. Madaktari waliendelea kushughulika na mgonjwa huyo ambaye alisadikika kuathiriwa na sumu nyingi iliyosambaa katika mwili wake na kupelekea mapigo ya moyo kwenda mbio mbio. Baada ya muda, madaktari wakatoka katika chumba cha mgonjwa huku wakionekana kuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu uhai wa mgonjwa huyo. Nje ya wodi kulikuwa na ndugu waliokuwa wanasubiri ripoti ya madaktari juu ya afya ya mgonjwa wao. Sauti ya mmoja wa madaktari ilisikika ikisema ya kwamba, "Haya sasa mnaweza kuingia na kumuona mgonjwa wenu, lakini tunaomba msimguse maana hali yake sio nzuri kabisa." Ilikuwa ni sauti ya mmoja wa madaktari ambao walitoka kutoa matibabu kwa mgonjwa. Bila kuchelewa, ndugu akaingia ndani ya wodi mkuku. Baada ya kufika wakamkuta mgonjwa amefumba macho. Sauti za huzuni na vilio vya chini vya ndugu hao vilimfanya mgonjwa afumbue macho. Sauti ya mshtuko ilimtoka mgonjwa kwenda kwa mmoja kati ya watu walioingia pale wodini. Mgonjwa alitaja jina la Lydia, kisha machozi yakaanza kumtiririka huku akimtazama msichana mrembo aliyekuwa mbele yake. Yule msichana naye akaita kwa mshangao jina la mgonjwa. Sauti ya mwanadada iliambatana na machozi huzuni huku akimtazama mgonjwa. Ramsey alijikaza sana. Akauliza, "Ni wewe Lydia? Kwa nini upo hapa? Muda ulitakiwa kuwa na mume wako, mnafurahia siku za mwanzo za harusi yenu, au ndio umekuja kunimalizia? Lydia, wapi niliteleza kwako? Ni kosa lipi nililowahi kulifanya kwako? Lydia, naomba nijibu tu, au kuna kitu uliwahi kuniomba nikashindwa kukutimizia? Lydia, licha ya kukutolea kiungo changu cha mwili ili kukufanya uendelee kuishi, lakini bado ukashindwa kukumbuka utu wangu kweli? Ndio kama kunifanyia hivyo? Hebu kumbuka Lydia, ile siku ulipokuwa chumba cha wagonjwa mahututi, hakukuwa na ndugu yako hata mmoja ambaye alikuwa tayari kujitolea kiungo kwa ajili yako. Ni mimi pekee ndo nilijua thamani ya wewe kuendelea kuishi. Na ukumbushe tu Lydia, kuwa Ramsey alikupenda sana na bado anakupenda. Ndio maana leo hii anakufa kwa ajili ya upendo alionao kwako. Lydia, mimi sikuwahi kukupa zawadi ya nyumba la gari, lakini niliamua kukupa nusu ya uhai wangu. Nilihatarisha maisha yangu kwa ajili yako. Niligombana na ndugu kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Hebu tazama macho yangu Lydia. Na mimi unafahamu wazi jinsi nilivyopitia misukosuko ya kusalitiwa katika mapenzi. Ila niliamini Mungu kakuleta wewe ukiwa kama nguzo yangu ya kuegemea. Na hapo nikahisi kwamba sitaweza kuanguka tena katika mapenzi. Hivi kwa nini uliamua kubadilika na kuwa kama wale Lydia? Sasa nasubiri nini nisamehe Lydia? Nasubiri nini hapa duniani? Maisha yangu bila wewe ni sawa na meli juu ya anga au ndege kwenye barabara ya reli. Okay Lydia, mimi nisikuchoshe. Nakutakia tu maisha mema na yenye mafanikio. Hakikisha unamlea na kumtunza vyema mwanangu aliye tumboni kwako. Na kama usimwambie chochote kuhusu kifo changu kwa sababu atakuchukia. Lydia, mimi nakufa. Lakini usahau kama nilikupenda bila masharti wala mipaka. Hayo ni maneno ya uchungu yaliyotamkwa na mgonjwa anayefahamika kwa jina la Ramsey kwenda kwa mwanadada Lydia. Baada ya kuzungumza maneno yale, ghafla Ramsey akafumba macho. Lydia akasogea taratibu kabisa mpaka kitandani, akapiga magoti mbele ya kitanda na kuanza kuita kwa hofu. Akasema kwamba, "Mwache utani basi Ramsey, tafadhali nakuomba sana, fumbua macho yako japo kidogo tu uweze kuona machozi yangu kwa mara nyingine. Nakuomba fumbua macho yako, uweze kulitazama ile tumbo. Mtazame mwanao, anahitaji kupata malezi yako baba, kwa naomba usife. Hawezi kufa kwani mwanao na mimi bado tunakuhitaji. Umekosea sana Ram. Hata kama nilichagua kuolewa mtu mwingine na nilikutamkia kwamba sikupendi, mimi sijamaanisha kwamba utoweke duniani. Nakuomba uamke mpenzi wangu, maana ukifa mimi nitakuwa na mtihani mgumu sana wa kuomba msamaha. Please Ram, naomba uamke baba." Lydia aliita sana kwa sauti ya uchungu huku akimtingisha Ramsey pale kitandani. Ramsey akafumbua macho kwa mara nyingine. Kisha akamuita Lydia.
Lydia akaitika akasema, nipo hapa baba na kusikiliza. Lydia, wapo huna haja ya kunilia mimi. Kifo changu mimi ndio kitaleta uhuru na furaha katika ndoa yako. Mimi hapa siwezi kupona kwa hii sumu. Na hata kama nikipona bado nitakufa tu. Maana sitaweza kuendelea kuhimili maumivu ya kusalitiwa. Kwa nini kila siku ni mimi tu ndo nasalitiwa? Hebu kumbuka Lydia, ni wanawake wangapi wameniliza kwenye mapenzi kabla ya kukutana na wewe? Sawa, mimi naweza kukiri kwamba sijui kupenda ndio maana nilisalitiwa. Lakini je, hata wewe Lydia, nilikukabidhi nusu ya uhai wangu kwa kukabidhi kiungo changu cha mwili. Ina maana sikukupenda? Au kuna mapenzi mengine tofauti na hayo? Nachoka Lydia. Acha tu nikutakia maisha mema na yenye amani kwenye ndoa yako Lydia. Utaniomba msamaha kwa mwanangu kwa kushindwa kumwachia urithi wote zaidi ya jina la ukoo wangu tu. Usisahau kumwambia babake nilikuwa na ndoto kubwa ya kupambania, lakini jitihada azishinde kudra. Ramsey alimaliza kuzungumza maneno hayo kisha akafumba macho. Lydia alimuita kwa nguvu akasema, no Ramsey, mbona unafumba macho baba? Please, naomba usifumbe macho, nakuomba. Lydia alilia. Ramsey akafumbua macho kwa mara nyingine kisha akaonesha tabasamu lenye maumivu na kusema kwamba kwa hiyo utaki ni Lydia, Sasa mimi nabaki duniani kufanya nini? Kwa sababu zipi Lydia? Nasubiri nini mimi kwenye hii dunia wakati wewe tayari umeolewa? Lydia, wewe ndio ulikuwa tumaini langu la pekee kwenye dunia Lydia. Wewe ndio umebeba furaha yote ya moyo wangu. Maisha yangu mimi ana maana yote bila uwepo wako Lydia. Ramsey alizungumza maneno hayo huku akiendelea kutokwa na machozi. Maneno ya Ramsey yalizidisha wimbi la machozi kwenye uso wa Lydia pamoja na ndugu walioingia pale udini akiwemo mama mzazi wa Ramsey. Lydia akaikamata mikono ya Ramsey kwa unyenyekevu kisha akaiweka kwenye tumbo lake na kumwambia kwamba Ramsey, mimi na mwanao tunakuhitaji na ndio maana tupo hapa muda huu. Hebu tazama hili shela nilovaa. Nimekimbia kanisani baada ya kupewa hii taarifa na rafiki yako Jackson. Ramsey, naomba unisamehe sana na nakuhakikishia hakuna mwanaume atakayenioa zaidi yako wewe. Nimefanya uamuzi wa kugairi kuolewa bila kujali familia yangu itanichukuliaje. Naomba twende tukaishi mbali tukamlee kijacho wetu baba. Ram, nakupenda mno. Alikuwa chaguo langu kuolewa na mtu mwingine ila ni shinikizo tu la wazazi. Kikweli kabisa nakupenda sana Ramsey. Na unalijua hilo baba. Huu ni muda wa sisi kwenda kuishi nchi ya mbali kabisa ambako hatutapata usumbufu wowote na kuomba sana. Kabla Lydia hajamaliza kuendelea kuzungumza, ilisikika sauti ya mtu akipiga makofi ya pongezi. Macho ya kila mmoja akielekea mlangoni ambako sauti ilitokea. Sura ya kijana mmoja mtanashati ilionekana na kumfanya Lydia ashtuke. Sauti ilisikika sema kwamba, Lydia, kwa nini unataka kunikimbia? Hii ndio ilikuwa ni kama kauli ya kwanza kabisa ule kijana aliyeingia pale wodini. Sauti ya kijana huyo ilipenya vilivyo katika ngoma masikio ya Ramsey na kumfanya ashtuke. Ingawa hakumuona kwa sura, sauti ile haikuwa ngeni kabisa masikioni mwake, hivyo akajikuta anapata nguvu ya kuinuka kitandani ili aweze kumtazama vizuri mtu huyo. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya Ramsey na jamaa. Kila mmoja alipigwa na butwaa baada ya kumuona mwenzake. Ramsey akaita kwa mshangao na kigugumizi. Alimtambua huyo jamaa ni Jimmy. Jamaa naye akamuita Ramsey kwa mshangao na kigugumizi baada ya kumtambua aliyopo kitandani ni Ramsey. Kila mtu hakuamini macho yake baada ya kumuona mwenzake. Ramsey ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa wakati ule alijikuta anapata nguvu ya kuamka pale kitandani kisha akamtazama vizuri yule mtu ambaye alimuita kwa jina la Jimmy. Jimmy akasema, Ramsey, umepatwa na nini lakini? Ramsey akasema, Jimmy, ina maana wewe ndio unataka kumwoa Lydia? Inawezekanaje? Kwa nini ni wewe? Jimmy alijikuta anaishiwa nguvu baada ya kumuona Ramsey akiwa pale kitandani. Moja kwa moja alijua kwamba Lydia alikuwa mchumba wa Ramsey. Swala hili lilimchanganya sana Jimmy. Hakutarajia kama Ramsey ndo alikuwa mchumba wa Lydia. Lakini pia Ramsey alipata mshtuko baada ya kufahamu kwamba mtu ambaye alitaka kumwoa Lydia wake ni Jimmy. Hakuamini kama Jimmy ndo angekuwa mhusika wa kuivunja furaha yake. Kwa nini awe Jimmy? Lydia alibaki kimya huku asijue kitu cha kufanya, maana hakuwahi kabisa kujua kwamba Ramsey na Jimmy wanajuana. Akajaribu kurudisha kumbukumbu zake nyuma na ndipo akaanza kuhisi kama alishawahi kumuonaga Jimmy hapo awali. Maswali yaliendelea kuwa mengi kichwani kwa Lydia baada ya kujua kwamba Jimmy na Ramsey walikuwa wanafahamiana.
Lakini wanafahamiana vipi wakati Jimmy amesoma Marekani na Ramsey amesoma Tanzania? Hivi Jimmy ni nani? Ramsey ni nani? Wanafahamiana vipi hawa watu? Hayo yalikuwa ni maswali yaliyozunguka kichwani kwa Lydia kwa wakati ule. Taratibu kabisa taswira ya sura ya Jimmy ilianza kujichora kichwani kwa Lydia. Lydia alianza kurudisha kumbukumbu za miaka kadhaa iliyopita. Fikra zake zikampeleka mpaka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alikumbuka siku moja akiwa na marafiki zake akina Paula walikuwa wanampongeza Ramsey baada ya kuibuka shujaa wa mashindano ya mpira wa miguu chuoni hapo. Wakati ambao walikuwa wanampongeza Ramsey, pembeni yao alikuwepo mtaalamu Jimmy ambaye alionekana kuwa busy na masuala yake binafsi. Hapo ndipo Lydia alipogundua kwamba Jimmy na Ramsey walikuwa ni marafiki wa muda mrefu na siku zote alizokuwa anaishi na Jimmy. Lakini hakugundua kama wawili wale walikuwa marafiki, alijidharau sana. Wakati Lydia anaendelea kuanza, Ramsey na Jimmy bado walikuwa kwenye taharuki. Kila mtu hakuamini kumwona mwenzake kwa wakati ule na kwenye tukio kama lile. Sasa Jimmy akasema kwamba Ramsey, siku zote nilikuwa nawatafuta wewe pamoja na Evadia. Nilikuamini kama rafiki yangu ambaye ungeweza kunitunzia mpenzi wangu, ila mwisho wa siku umekuja kuwa msaliti zaidi ya Yuda. Ramsey, hivi nikukosea nini mpaka ukaamua kunilipiza vile? Kwa hiyo wanawake wote hukuwaona mpaka ukaamua kutoka kimapenzi na Evadia? Ukaona haitoshi ukaamua kuzaa naye kabisa? Ramsey, kwa nini lakini? Ramsey akasema, Jimmy, unaongea kuhusu nini wewe? Kwa hiyo ndio sababu ile kufanya umoe Lydia wangu, si ndio? Jimmy, you are wrong rafiki yangu. Kabla hujanihukumu ulitakiwa unitafute mimi na Evadia ili tukujuze usivyovijua. Ramsey alijitahidi sana kuongea hivyo, lakini Jimmy akamwambia kwamba Ramsey, hivi kipi nisichokijua Yaani kipi sijasikia kuhusu wewe na Evadia? Kipi sijajionea kwa macho? Ramsey, kwanza kabisa nakutakia afya njema rafiki yangu. Afu pili, nenda kumwambia Evadia asante kwa maumivu alionipatia ingawa bado niko hai. Tatu na mwisho ni kwamba pongezi zangu za dhati zifike kwako kwa kuweza kuziba njia zangu zote. Umeanza kwa Evadia na hatimaye umemaliza kwa Lydia. Wewe ni mshindi Ramsey. Kila sehemu umeniweza. Mimi nawatakia tu bahati njema. Jimmy aliongea maneno ya uchungu kisha akatoweka kabisa eneo la hospitali. Ramsey alijikuta akimuita Jimmy akimwambia naomba usikilize kwanza Jimmy na kuomba. Jamaa alijikaza, mwamba anaumwa vibaya mno. Alijikuta anaongea kwa shida huku akijaribu kumsimamisha Jimmy, lakini Jimmy hakugeuka tena nyuma. Pale pale Ramsey akapoteza tena fahamu, maana hali yake bado haikuwa nzuri maskini. Yote yaliyokuwa yanaendelea kwa wakati ule kati ya Ramsey na Jimmy yalimpa maswali yasiokuwa na majibu bibi Lydia. Alikumbuka siku za nyuma Jimmy alikuwa analalamika kwamba amenyang'anyiwa mwanamke na rafiki yake na tayari walishazaa mtoto. Mpaka kufikia muda ule Lydia alifahamu kwamba huyo rafiki aliyedaiwa kumchukua mpenzi wa Jimmy kumbe ni Ramsey. Kwa namna ambavyo matukio yalivyokuwa yanafanana, ilikuwa ni vigumu sana kwa Lydia kujua ni nani yupo sahihi kwenye jambo lile, maana alishaonaga ushahidi wa picha ukionyesha kwamba Ramsey ni mzazi wa mtoto mmoja. Lakini sasa swala lile halikumfanya Lydia kurudisha nyuma msimamo wake, maana kwa wakati ule moyo wake ulisharudi kwa Ramsey. Akili na mwili vyote vilishirikiana kumwombea uzima Ramsey. Alafu mengine angefuata baadaye. Daktari alifika ndani ya wodi aliolazwa Ramsey kisha akawataka ndugu wa Ramsey watoke nje ili matibabu yaendelee. Alafu kuzingatia hali ya mgonjwa alishabadilika. Ndugu na marafiki wa Ramsey wakaenda nje. Kumbe muda ule bwana ambao Ramsey na Jimmy walikuwa wanaongea, ndani ya chumba kulikuwa na Rosemary ambaye ni mama wa Ramsey, kwa kuna Jackson, kwa kuna Jimmy, Lydia, Paula, Kavinza pamoja na mgonjwa. Sasa uwepo wa Paula pale hospitali ulitafasiri mapenzi yake ya dhati kwa Ramsey, kwani alionekana kuguswa sana na tukio lile. Kule nje walipokuwa wauguzi, Lydia alijikuta anakosa ujasiri wa kumtazama Rosemary kwa kuwa yeye ndo alikuwa chanzo cha Ramsey kunywa sumu. Macho ya Rosemary, Paula, Kavinza pamoja na Jackson yalielekea moja kwa moja kwa Lydia. Wakati Lydia ameinamisha kichwa chini huku akiomba Mungu amnusuru Ramsey dhidi ya kifo. Hasa kimya kilitawala huku kila mmoja akimwombea Ramsey kivyake. Lydia alijikaza kike kisha akamsogelea kwa ukaribu Rosemary ambaye ni mama wa Ramsey. Lydia alipiga magoti mbele ya mama yake Ramsey kisha akamwomba msamaha kwa kuhatarisha maisha ya Ramsey. Lakini pia alijitetea kwamba kuna watu walitengeneza mbinu mahususi kwa ajili ya kusambaratisha penzi lao kwa kufanya Ramsey aonekane mbaya, na pia hakuambiwa kama Ramsey ndo mtu aliyemtolea figo. Hakupewa taarifa.
Kwa namna ambavyo Lydia alipangilia na kuyatamka maneno ya kuombea msamaha, ilikuwa ni vigumu sana kwa Rosemary kukataa kutoa msamaha, kwani Lydia alitia huruma kama jogoo la Pasaka. Rosemary hakuwa na maneno zaidi ya kumtaka Lydia waungane katika swala zima la maombi kwa ajili ya Ramsey. Sasa ujumbe wa Paula kwenda kwa rafiki yake Lydia ulimshangaza sana Lydia. Ulisema kwamba Lydia, rafiki yangu, laiti kama siku zingerudi nyuma, basi nafikiri nisingerudia makosa yangu kwa kumwacha Ramsey. Kwenye dunia hakuna mwanaume mwenye upendo wa dhati kumzidi Ramsey. Mapenzi ya dhati ndio yalimfanya Ramsey achukue maamuzi magumu ya kutoa sadaka kiungo chake kwa ajili yako. Lakini pia mapenzi ya dhati ndio yalimfanya Ramsey anywe sumu kwa ajili yako, kwa kuwa ameona hawezi kuishi bila wewe kwenye dunia. Lydia, ukweli ni kwamba Ramsey anakupenda sana. Such kind of men are difficult to find. If there somewhere, hold his hand tightly because tomorrow I'll not be there. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Paula kwenda kwa rafiki yake Lydia. Paula alionekana kubadilika na kuwa mwema kama zamani, lakini pia Lydia alikumbuka ile maneno ya Kiingereza ambayo alitamkwa na Paula wakati ule. Yalikuwa ni marudio ya maneno ambayo alimtamkia Paula enzi hizo wakiwa chuoni, na wakati huo Paula alikuwa mpenzi wa Ramsey. Baada ya Paula kumkumbusha Lydia yale maneno, Lydia akaona ni wakati sahihi kwake wa kurekebisha makosa yake kabla hajamkuta Paula. Lakini pia Jackson na Kavinza walitumia nafasi ile kuelezea ukweli wa mambo yote yaliyopo kati ya Ramsey na Evadia tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hakika story ya Evadia na Ramsey ilimshangaza sana Rosemary, kwani katika kipindi chote cha miaka zaidi ya 4 hakujua kama mwanae alikuwa na majukumu ya kumlea mchumba wa rafiki yake. Rosemary, mama wa Ramsey, alishangazwa sana na roho ya mwanae, kwani kwa hali ya kawaida ilikuwa ni vigumu sana kukuta mtu anafanya tukio kama alilofanya Ramsey. Sio Rosemary tu, hata Paula na Lydia walishangazwa pia na tukio lile. Wote kwa pamoja walishindwa kumdefine Ramsey kwa neno moja. Inawezekana vipi kijana wa karne hii abebe majukumu ya kutoa huduma kwa mpenzi wa rafiki yake, alafu asiombe venye dhamana ya kuombeka? Si ulofa huo? Si ni ujinga? Yaani utoe huduma kwa mpenzi wa rafiki yako, huduma yenu unamhudumia perpendicular, alafu atosiombe tendo, usiombe dhamana? No, inawezekanaje? So dakika zile pale hospitali uliingia ugeni uliopelekea Rosemary, Lydia na Paula kubaki midomo wazi. Mgeni ule bwana alikuwa ni Evadia, ambaye alifika pale hospitalini kwa ajili ya kumuona Ramsey, maana alishapewa taarifa za Ramsey kulazwa katika hospitali ya Mwimbele. Pale hospitali Evadia alikuwa ameambatana na mwanae wa kuitwa James au Passenger, ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka takriban 4. Hapana kwa kweli. Hivi Evadia ana tumbo au mashine ya kutolea kopi? Oya, Rosemary, Lydia na Paula walipigwa na butwaa baada ya kumuona Jimmy Charles akiwa amerudi tena kwenye muonekano wake utotoni. Lakini yule waliyemuona hakuwa Jimmy Charles kama walivyofikiria, bali alikuwa ni James Jimmy, ambaye ni mtoto wa Jimmy Charles na Evadia Emmanuel. Haya mambo. Hatimaye lile swali lililokuwa linamsumbua Lydia lilipatiwa majibu ama jawabu na Evadia kupitia mtoto James. Siku zote Lydia alikuwa anaamini Evadia alikuwa ni mchumba wa Ramsey na tayari alishazaa mtoto, lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jackson ilieleza kwamba mtoto Evadia hakuwa wa Ramsey bali alikuwa ni wa Jimmy. Sura ya mtoto James ilitosha kabisa kueleza ukweli kuhusu baba yake halali. Hakuna mtu ambaye aliweka pingamizi kwamba James hakuwa mtoto wa Jimmy. Sio hivyo tu, lakini pia Evadia alifika mbali kwa kueleza kwamba yani alielezea kiundani kabisa kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati yake na Ramsey. Kupitia simulizi fupi ya Evadia, Lydia alijiona ni mkosaji sana mbele ya Ramsey. Aliumia sana kwa kitendo alichokuwa amekifanya kwa kumhukumu Ramsey bila sababu ya msingi. Alitamani kuingia ndani ya chumba ambacho alilazwa Ramsey ili akamwombe msamaha, na Ramsey hakuwa na hatia yote. Rosemary pamoja na wengineo walimsihi Lydia aache kujilaumu, kwani hata yeye hakuwa na kosa, maana kuna watu walihusika kutengeneza matukio ya uongo ili kuwatenganisha. Lakini pia Ramsey alifanya kosa la kutokumweka wazi Lydia kuhusiana na kile anachokifanya kwa Evadia. Azamba kufikia hapo, njama na hujuma zote zilizokuwa zimefanyika kwa ajili ya kuharibu wasifu wa Ramsey kwa Lydia ziligundulika na hatimaye zilipigwa chini. Lydia alifahamu kwamba uzazi wake ulikuwa nyuma ya zile dhambi, ndio maana walidiriki hata kuficha ukweli
kuhusu Ramsey kujitolea figo kwa ajili yake. Kauli ya Lydia baada ya kufahamu ukweli uliopo ilisikika ikisema ya kwamba liwalo na liwe, ila nitaolewa na Ramsey, iwe dunia ama kuzimu, lazima niishi na Ramsey wangu, iwe ni duniani ama kuzimuni huko. Kama Ramsey atakufa, basi nami nitamfuata huko mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Lydia. Sala na dua za watu zilikuwa ni kumwombea uzima Ramsey ili aweze kuendelea kuishi. Sasa mara baada ya kuondoka hospitali akiwa na stress na hasira, Jimmy bwana alikuwa barabarani akiendesha gari kuelekea nyumbani kwao ambapo alikuwa anaishi. Kutokana na msongo mzito wa mawazo, Jimmy alijikuta anaendesha gari kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Akiwa katikati ya barabara, mtaalamu aliendelea kuwaza mpaka akajikuta anajisahau kama yupo barabarani anaendesha gari. Ghafla tu gari la Jimmy likaacha njia kisha likapinduka mara mbili kabla halijaingia mtaroni. Ilikuwa ni ajali kubwa sana ambayo ilimtokea mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Chasby Enterprises. Wasamaria wema walitumia simu ya Jimmy kisha wakatoa taarifa kwa ndugu zake kuhusiana na ajali iliyomkuta ndugu yao. Baada ya hapo Jimmy alichukuliwa na kuwaishwa kule hospitali ya Muhimbili alipotoka muda mchache uliopita. Mpaka kufikia muda ule haikufahamika kama Jimmy alikuwa mzima au amekufa. Kazi ilibaki kwa madaktari wa hospitali ya Muhimbili kuokoa maisha ya Jimmy pamoja na Ramsey. Kipindi chote cha matibabu ya Ramsey, Lydia aliamua kuhamia kabisa kule hospitali. Hakutaka kabisa kuwa mbali na Ramsey wake. Katika harakati za kukwepa usumbufu wa wazazi wake, Lydia alizima simu yake akiwa kule hospitali. Hivyo hata ile taarifa ya ajali iliyomkuta bosi wake hakuipata. Baada ya siku 3, Ramsey alionekana kutia matumaini baada ya unafuu kupatikana. Lydia alipata wasaa mzuri wa kuongea mambo mengi na Ramsey, yakiwemo kuombana msamaha na kuanza kupanga mikakati yao mipya ya maisha yao ya baadaye, ukizingatia tayari walikuwa baba na mama kijacho. Asante sana mpenzi wangu kwa kunisamehe makosa yangu, ingawa nafsi yangu bado inanisuta kwa mabaya niliyokufanyia. Ukweli ni kwamba mimi nilikuwa gizani siku zote, ndio maana hata sikuweza kuona upendo wako kwangu. Ramsey, nashindwa kuelewa kwa nini nilikubali kukudhulumu kiumbe chako na kutaka kukipeleka kwa mtu mwingine wakati baba halali upo hai. Naomba nisamehe sana Ramsey, na nakuahidi upendo wa dhati kuanzia sasa. Haijalishi nini kitatokea kati yangu na wazazi, lakini wewe ndio utakuwa mume wangu halali. Nitaishi na wewe na nitakufa na wewe. Kwenye dunia nafikiri hata kuja kutokea mtu atakayenipenda zaidi yako. Kama ulikubali kufa kwa ajili yangu, basi hata mimi nipo tayari kufa kwa ajili yako. Baba, kama anaweza basi watu uwe kwa pamoja, vinginevyo mimi nitakuwa mke halali wa Ramsey na utakuwa mume wangu. Lydia, mimi sina cha kuongea zaidi, maana maneno yote umemaliza tayari. Kitu nilichojifunza tu ni kwamba hakuna binadamu aliyekamilika kwenye dunia. Mwanzo nilikuwa naamini kwamba wewe ni mkamilifu, lakini sivyo kabisa nilivyofikiria. Siku zote makosa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, ndio maana ulikosea. Lakini pia si wewe tu ndio umekosea, bali hata mimi nilifanya kosa kwa kushindwa kukuweka wazi kuhusiana na mchakato mzima niliokuwa naufanya kwa Evadia. Inawezekana ningekujulisha mapema, basi leo hii tusingegombana wala tusingeombana msamaha. Msamaha baba, hilo limekuisha, cha msingi tu ni kusahau yaliyopita na tugange yajayo. Okay, ila usisahau mama. Nini tena? Nakupenda sana. Hilo tu baba, sasa mimi naanzaje kusahau kwa mfano? Basi bwana, upande wa pili katika hospitali ile ya Muhimbili, alionekana Jimmy akiwa katika moja ya kitanda cha wagonjwa akiwa amelala, huku mabandage yakiuzunguka mwili mzima. Licha ya kwamba ajali ilikuwa ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Mungu Jimmy alinusurika kwenye kifo, ingawa aliumia sana. Jitihada za madaktari katika swala zima la kuokoa maisha ya Jimmy zilifanikiwa, ingawa kuna ripoti mbaya ilitolewa na madaktari kuhusu afya ya Jimmy. Kwa mujibu wa ripoti ya madaktari ni kwamba Jimmy alivunjika mfupa wa kiuno, yani nyonga. Hivyo ilithibitika kwamba katika maisha yake yote hataweza kumpa ujauzito mwanamke yeyote yule kutokana na njia ya mirija ya uzazi kuharibika. Kwa hakika taarifa ile ilishtua mioyo ya wazazi wa Jimmy pamoja na Jimmy mwenyewe. Ilitia huruma na kusikitisha sana kwa kijana mdogo ambaye hakufikisha hata miaka 30 na alikuwa na ndoto za kuwa baba bora. Lakini kwa kupoteza kizazi chake,
Maumivu yalikuwa ni makubwa sana kwa mtaalamu Jimmy. Aliteseka sana baada ya kufahamu kwamba katika maisha yake yote hatakuja kuitwa baba. Jimmy alilia sana akiwa pale kitandani. Na huo ndio muda ambao Jimmy alitamani kuletewa hata kesi ya mtoto au mimba kusingiziwa. Alitamani sana. Mr. Charles pamoja na mke wake walivurugwa mno, maana wao tangu walipomzaa Jimmy hawakubahatika tena kupata mtoto, hivyo walitegemea mtoto wao Jimmy ndio angekuja kuendeleza kizazi chao na kuifanya familia kuwa kubwa zaidi. Lakini pia waliwaza ni nani sasa angekuja kuwa mrithi wa mali na kampuni ya Charles B kwa miaka ijayo. Hapo ndipo taswira ya sura ya binti wa kimaskini mwenye dhamana ya kudharauliwa, yani Evadia, ilianza kutawala vichwani mwa matajiri wenye dhamana ya kudharau ambao ni wazazi wa Jimmy. Ahueni ya Ramsey bwana ilimpa Lydia wasaa kukumbuka nyumbani kwao ambapo hakuonekana kwa takribani siku 4 tangu ile siku ambayo alikimbia ndoa kule kanisani. Lydia alitambua kwamba aliwakosea sana na kuwatia aibu ya mwaka wazazi wake kwa tukio ambalo amelifanya la kukimbia siku yake ya harusi. Ingawa Lydia alijua kwamba wazazi wake wanamsubiri kwa hamu na hasira, lakini hakuogopa kwenda kwao, maana hata yeye mwenyewe alikuwa na hasira sana na wazazi wake kutokana na maovu yote waliyofanya kwa ajili ya kumkandamiza Ramsey. Lydia hakuona sababu ya kulikalia kimya swala lile, hivyo akaamua kuwafuata wazazi wake huko ambako alikuwa anasubiriwa kwa hamu. Zilimchukua takriban dakika 45 Lydia kufika nyumbani kwao, maeneo ya Mbezi, akitokea katika hospitali ya Muhimbili. Matarajio ya Lydia yalikuwa ni kumkuta mama yake pekee kwa wakati ule, lakini fikra zake zilienda kinyume na hali aliyoikuta. Mara baada ya kufika kwao, alimkuta mama yake na pia Mr. Davey alikuwa pale pale. Kwani siku zote alikuwa anamsubiri kwa hamu Lydia, na aliamini kwamba ni lazima tu angerudi tu pale kwa mama yake. Lydia hakuwa na woga wote, licha ya kwamba baba yake alichafukwa sura kama mtu anayeng'olewa jino bila ganzi. Kwa mwendo wa kujiamini, Lydia alipiga hatua kuelekea pale walipokuwa wamekaa wazazi wake. Ile kufika tu, Lydia alipokea bonge moja la kofi kutoka kwa Mr. Davey. Uzito wa lile kofi ulimfanya Lydia ashindwe kusimama, hivyo akadondoka chini. Davey alisema ya kwamba sawa, hukutaka kuolewa na Jimmy, ila kwa nini umeamua kutuvua nguo mbele ya umati wa watu? Hivi unajua ni aibu kiasi gani umetupatia? Hivi unajua ni fedha kiasi gani zilitumika gharamia ya harusi? Pumbavu sana wewe mtoto. Najuta hata kukuzaa mtoto kama wewe. Mr. Davey aliongea hivyo kwenda kwa mwanae Lydia, ambaye kwa wakati huo alikuwa chini ameshika shavu lake la kushoto lililokutana na shambulizi la baba yake. Lydia aliamka kwanza pale chini ili aweze kujibu kile kilichozungumzwa na baba yake. Lydia akasema kwamba nini? Yaani unazungumza kuhusu aibu? Hivi unajua ni aibu na fedha kiasi gani angepata yule aliyetoa figo kwa ajili ya mwanamke anayempenda, alafu itokee huyo mwanamke anakuja kuolewa na mwanamume mwingine? Hivi jamii ingemtazama kwa jicho gani? Wapi angeficha sura yake? Mzee wangu, nakushangaa sana unavyozungumza kuhusu kiasi cha pesa kilichotumika gharamia ile ndoa. Hivi kama kweli pesa ina thamani kuliko utu, mbona hiyo pesa ilishindwa kununua figo? Mzee wangu, umezungumza kwamba unajuta kunizaa mtoto kama mimi. Alright. Lakini sio wewe tu, bali hata mimi nasikitika kuzaliwa na wazazi wenye roho ya kikatili kama nyie. Hivi ni kweli mlishindwa kumthamini kijana aliyetoa sadaka ya kiungo chake cha mwili kwa ajili ya kuokoa maisha yangu? Ni kweli yule kijana sio chaguo lenu, lakini kwa nini mliamua kuyageuza mazuri yake kuwa mabaya? Na leo hamumpendi. Nadhani mnafahamu kwamba kilichofanywa na Ramsey kilitosha kudhihirisha mapenzi ya kweli. Ndio maana mkaamua kumvisha Jimmy wasifu wa Ramsey, si ndio? Baada ya Lydia kuongea, mama wa Lydia akasema kwamba Lydia mwanangu, tulichokuwa tunakifanya sisi ni kukutengenezea maisha mazuri kwa faida yako binafsi. Lydia akasema nini? Mama, hata unamkana Ramsey? Hivi umesahau wema wa Ramsey kwako? Si ndio wewe uliyemsifu, uliyekuwa unamsifu Ramsey siku za nyuma? Si ndio uliyemsemaga mwanamke atakayeolewa na Ramsey atakuwa amebarikiwa kwa kupewa kila kitu kwenye maisha yake? Kwa hiyo leo hutaki mwanao nipate hiyo baraka, si ndio? Mr. Davey akasema baraka gani unazungumzia wewe? Naona unakuwa na akili za kijinga sana wakati umesoma mpaka chuo kikuu. Hivi na kuingia kilini kweli unavokataa kuolewa na mwanamume mwenye pesa, mali na kampuni, alafu nakubali kuolewa na mwanamume asiyekuwa na future inayoeleweka? Jimmy ndo kijana anayeweza kukupa chochote unachokitaka kwenye ulimwengu. Atakupenda na atakutunza na kukulinda. Lydia akasema baba kwenye dunia pesa sio kila kitu, sawa?
Vipo vitu ambavyo haviwezi kununuliwa na pesa, lakini kama Jimmy anaweza kunipa chochote ninachokitaka, basi angekuwa wa kwanza kunitolea figo yake. Maana pesa zake zilishindwa kununua. Mtu pekee aliyeweza kutoa figo yake kwa ajili yangu ndio mtu anayeweza kunipa chochote ninachokitaka kwenye dunia. Inawezekana ni kule Jimmy ananipenda, ila Ramsey ananipenda zaidi. Baba na mama, hili ni tamko langu rasmi kwenu. Mmetaka nitaolewa na Ramsey na msipotaka nitaolewa na Ramsey. Mr. Davy akasema ati nini? Yaani wewe kuolewa na ule kijana, labda mimi nisiwe baba yako. Vinginevyo hiyo ndoa haifungiki. Haifungiki hapa duniani. Labda mkafunge hiyo ndoa kwenye sharia peke yenu. Lydia akasema baba haijalishi utakuwa babangu au adui yangu, sawa Haijalishi itakuwa ni duniani au mbinguni, lakini mimi Ramsey ni watu ambao tumeshaoana tayari kwenye ulimwengu wa nafsi. Ndoa yetu tayari ipo kwenye maandiko. Hivyo ni vigumu sana binadamu wa kawaida kuweza kuipangua hii hatima. Lydia aliongea hivyo kisha kaingia ndani akiwaacha wazazi wake pale nje. Baada ya dakika 3 Lydia alitoka ndani akiwa na begi lake mkononi. Lilikuwa ni begi la nguo la kuburuza tu. Kwa mtazamo wa haraka Lydia alionekana kama ni msafiri. Alipotoka ndani aliwakuta wazazi wake bado wanajadili kuhusu hatima yake. Sasa Lydia akaulizwa, na wewe unaenda wapi? Mimi nimeamua kuwaachia maisha yenu na dhambi zenu. Naenda kuishi kwa mtu ambaye nina nusu ya maisha yake. Kitu nilichogundua ni kwamba nyewe wazazi hampendi furaha yangu. Ndio maana mmehusika kwenye kutengeneza matukio mengi ya kunitenganisha na mtu ninayempenda. Bakini na tamaa zenu za pesa. Wacha mimi nikatafute amani ya moyo wangu. Lydia alimaliza kuongea hivyo kisha akaanza kupiga hatua za kuondoka eneo lile. Mama yake Lydia akaenda mbele ya Lydia kisha akazuia njia ili mwanae asiondoke. Mama akasema kwamba Lydia, kama kweli sisi ndo wazazi wako tuliokuzaa, basi usithubutu kabisa kuvuka huo mlango wa geti. Kama huko unapoenda kuna wazazi wako wengine, basi unaweza kuvuka ile geti na kuondoka. Ila ukiondoka usirudi tena hata ukisikia tumekufa. Kuondoka kwangu hakutabadili ukweli kwamba mimi sio mtoto wenu. Kumbukeni kwamba kunizaa na kunilea ulikuwa ni wajibu wenu. Kwani hata nyinyi mlizaliwa na kulelewa. Lakini kuninyanyasa sio wajibu wenu, maana hata nyinyi hamkunyanyaswa kama mnavyonifanyia mimi. Kwa ajili ya Ramsey, huo mlango wa gate na uona kama mlango wa kuingilia peponi. Hivyo ni lazima nivuke. Lazima nivuke tu, maana huko ndani ni kama jehanamu. Kwa ajili ya Ramsey nipo tayari kupokea radhi yenu wazazi. Kwa ajili ya Ramsey nipo tayari kufa hata sasa hivi. Yaani ni bora nife kuliko kuishi bila Ramsey. Afu kingine ni kwamba kwenye nyumba siwezi kurudi mpaka mtakapomuomba msamaha kijana wa watu. Mmemkosea sana kijana asiyekuwa na hatia. Kwaherini. Lydia alimaliza kuongea hivyo kisha akavuka mlango wa geti kuelekea nje kwa mwendo wa madaha mithili ya mtakatifu Harry akiingia peponi. Huku nyuma bwana Mr. Davy na mama yake Lydia walibaki macho kodo wasiamini kile walichokisikia masikioni mwao. Hayo ndio yalikuwa mapenzi ya wapenzi wenye dhamana ya kupendana. Bwana safari ya Lydia ilifikia kikomo maeneo ya Keko Furniture kwenye chumba cha rafiki yake Queen. Kwa wakati huo Queen bwana alikuwa amepanga chumba na akiishi peke yake kwa kuwa aliamua kwanza kukabiliana na changamoto za maisha ya kujitegemea. Na Queen alimpokea Lydia na kumkaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, maana kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwa Lydia alikuwa anakifahamu. Ingawa alikuwa busy na shughuli zake zilizokuwa zinamuika mjini. Baada ya maongezi muda mfupi kati ya Lydia na Queen, Lydia alimwaga Queen kwamba anaondoka mara moja kuelekea hospitali ya Muhimbili, kwa ni siku ile Ramsey alikuwa anaruhusiwa kurudi nyumbani baada ya hali yake kuwa nzuri. Asa ndani ya muda mfupi tu Lydia alishawasili katika ardhi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lydia alimkuta Jackson, Kavinza, Abdi pamoja na Ramsey wakiwa wanapiga stori zao za utani tu, ambapo Ramsey alionekana kuelewana zaidi na uzito wa utani uliokuwepo. Lakini yote kwa yote wote walionekana kufurahi sana. Hata Lydia naye alijikuta anajumlishwa kwenye zile stori kwa kutaniwa kama shemeji wa Wananzengo. Kiufupi nusu ya furaha ilionekana kurejea kwa Wananzengo na walionekana kumfurahia zaidi shemeji yao Lydia ambaye ndo alishikilia furaha ya rafiki yao. Sasa baada ya dakika chache kupita, daktari alifika kisha akampatia Ramsey karatasi yenye maandishi ya kuthibitisha kwamba gharama zote za matibabu zilishalipwa, hivyo Ramsey anaweza kuondoka pamoja na wauguzi wake. Hakukuwa na muda wa kupoteza tena kwa Wananzengo, hivyo wakamshukuru daktari aliyekuwa anasimamia matibabu ya Ramsey kisha wakaanza kupiga hatua kutoka kwenye chumba cha wagonjwa. Walipotoka tu nje, Lydia alishtuka kumuona mwanamke ambaye alikuwa anamfahamu akiwa pale hospitalini. Mwanamke yule alikuwa ni mfanyakazi mwenzake wa kampuni ya Chazby Enterprises. Basi Lydia akasema kwamba Witness, mbona upo hapa hospitali ndugu yangu? Nani anaumwa? Witness akasema kwamba nimekuja kumtazama na kumjulia hali bosi mkuu. Lydia akasema bosi mkuu? Bosi gani tena Witness? Witness akasema bosi Jimmy. Lydia akasema nini Jimmy? Jimmy anaumwa nini?
Wita akasema, dada, ina maana hujui kama mkurugenzi wetu mkuu alipata ajali mbaya ya gari? Leo ni siku ya 4 tangu ajali itokee. Sasa taarifa ile ilishtua moyo wa Ramsey pamoja na Lydia ambao walikuwa wanamfahamu kwa ukaribu zaidi Jimmy. Sasa bila kupoteza muda, Witness aliongozana pamoja na kina Ramsey kuelekea kwenye chumba ambacho Jimmy alilazwa kwa kuwa muda wa kuona wagonjwa ulikuwa umeshafika. Sasa Ramsey alimpa maagizo Kavinza, akasema kwamba Kavinza, wewe baki kwanza hapa mapokezi ili mpokee Vadia ambaye alisema yupo njiani kuja kwa hospitali. Alisema hivyo Ramsey. Basi ilikuwa ni kwa mara ya pili kabisa Jimmy na Ramsey kuonana tangu walipoachana miaka 4 iliyopita. Jimmy alishangazwa kumuona Ramsey eneo lile. Uzuri ni kwamba kwa wakati ule wazazi wa Jimmy hawakuwepo pale hospitali. Basi Jimmy akasema kwamba, wewe mshenzi, umefuata nini hapa? Au umekuja kunikebei, sio? Ramsey, wewe ni mshindi tayari. Kwa hakika umeniweza sana wewe mshenzi. Mwanzo nidhani nimepata rafiki wa kufa na kuzikana, lakini haijawa kama nilivyodhani. Ramsey, umeshinda rafiki yangu, tena kwa kishindo kikubwa sana, maana mpaka sasa umeweza kunitenganisha na Vadia. Ukaona itoshi ukaja kuvuruga furaha yangu kwa Lydia, tena dakika za mwisho kabisa. Ramsey, kwa ajili yako nimeshapoteza ndoto zangu zote za kuja kuwa baba bora. Na hivi ninavyokuambia ni kwamba katika maisha yangu sitokuja kuitwa baba, maana sina uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke yote. Ramsey, wewe ndio sababu ya hii ajali iliyopelekea niharibu kizazi changu. Hivi nadhani mwanamke gani atakayekubali kuolewa na mwanaume tasa? Naumia sana, tena sana. Kinachoniuma zaidi ni kwamba kizazi changu kimeharibika na mbaya zaidi sina hata mtoto wa kusingiziwa. Jimmy aliongea kwa uchungu mkubwa sana. Sasa kabla Ramsey hajajibu chochote, ghafla ilisikika sauti ikitokea upande wa mlangoni kwa wodi, yani mwa wodi aliolazwa Jimmy. Sauti ilikuwa ni ya kike ikisema kwamba huwezi kufa bila mtoto. Hapo ulipo tayari wewe ni baba mzazi. Ilikuwa ni sauti ya kike iliyopenya vilivyo katika ngome ya masikio ya Jimmy. Sauti ile haikuwa ngeni kabisa kwenye masikio ya Jimmy. Mtaalamu akajikuta anapata nguvu ya kuinuka pale kitandani ili amtazame vizuri huyo mtu aliyetoa sauti. Huwezi amini bwana, ni baada ya miaka 4 tangu waachane, hatimaye Jimmy na Vadia walikutana kwa mara ya kwanza. Jimmy hakuamini macho yake baada ya kumtia machoni mwanamke wa ndoto zake, mwanamke ambaye alitokea kumpenda kuliko kitu chochote kwenye dunia. Wakati Jimmy anastaajabu ya Vadia, ghafla akayaona ya James. Jimmy alishangaa sana kumwona mtoto mwenye sura inayofanana na yake. Jimmy alibaki anakudoa macho kodo. Jimmy alijikuta kimuita Evadia tena kwa kigumizi kutokana na mshangao, na Evadia mwenyewe aliitika. Jimmy akauliza kwamba huyo mtoto mbona Evadia akasema, Jimmy, huyo mtoto unayemwona mbele yako anaitwa James. Mimi ndo mama mzazi wa huyu mtoto na wewe ndo baba mzazi wa huyu mtoto, na sio Ramsey kama unavyodhani. Nashindwa kuelewa kwa nini ulishindwa kunitafuta tangu uliporejea nchini. Siku zote nilikuwa nakukumbuka na ninakukusubiri tu ili nikukabidhi mwanao ambaye hakuchoka kulitaja jina lako kila siku. Evadia aliongea hivyo, hasa Jimmy alivurugwa baada ya kusikia kauli ile kutoka kwa Evadia. Mtaalamu alijiuliza, hiyo mimba alimpa siku gani Evadia wakati hakuwahi hata kupokea taarifa yoyote inayohusu mimba kabla hajaondoka? Sasa Jimmy alihisi kusingiziwa. Alitamani kukataa, lakini sasa kilichomchanganya ni ile sura ya mtoto. Yaani ile sura ilikuwa ni kopi yake kabisa. Hata hakukuwa na haja ya kupima DNA. Jimmy aliinuka pale kitandani kisha akakaa ili amwangalie vizuri ile mtoto. Alimvuta mkono James kisha akamsogeza karibu yake. Alimkagua masikio mpaka viganja vya mikono, akagundua kwamba vinafanana na vyake. Sasa Jimmy alimuuliza mtoto James ya kwamba, mtoto mzuri, kwani unaitwa nani? James akasema, naitwa James Jimmy. James alimjibu hivyo Jimmy bila uoga wote. Ingawa alikuwa ni mdogo kwa umri, lakini alikulia kwenye misingi ya kutokuogopa watu hata asiwafahamu. James alikuwa na miaka 4.5 mpaka kufika wakati ule. Jibu la James lilishtua sana moyo wa Jimmy. Jimmy akamuuliza tena mtoto James ya kwamba, kwani baba yako anaitwa nani? Mtoto akajibu, anaitwa Jimmy Chaz. Jimmy akamuuliza tena James, kwani wewe umewahi kumwona babako? Mtoto akajibu kwamba babangu yupo mbali. Mama akasema kesho babangu anarudi na ataniletea chocolate na mpira. Jimmy akamuuliza James ya kwamba, James, unapenda sana chocolate? Mtoto akasema, ndio napenda sana chocolate. Kila siku Uncle Ram ananiletea. Senti uncle, na leo utanunulia chocolate. Mtoto James aliongea kisha akamaliza kwa kumuuliza swali Ramsey. Ramsey akajibu ya kwamba ndio uncle, na kununulia chocolate 2 baadaye. James aliita Uncle Ram. Ramsey akaitika na mbia uncle. James akasema, nataka nunulie na mpira mkubwa.
Ramsey akasema sawa uncle, nitakununulia mpira mkubwa tena mingi tu. Baadaye James akasema alafu ndo tutaenda kupanda ndege unipeleke kwa baba si eti uncle? Ramsey akasema ndio uncle, tutaenda. James akasema lakini uncle, afu mbona baba akuji kunichukua au anipendi? Si ndio uncle, anipendi eti? James aliongea kauli hiyo na kumfanya Jimmy adondoshe chozi. Ramsey yeye alijikuta anaingia kwenye kisima cha maswali ya mtoto James mwenye umri mdogo, lakini alikuwa na akili zenye uzito wa kiutu uzima. Maswali yale hayakuwa kero kwa Ramsey, kwani alishazoea sana yale maswali. Mpaka kufikia muda ule, Jimmy alishafahamu kweli kwamba James sio mtoto wa Ramsey bali ni wake yeye. Jimmy alijikuta anashindwa kuzuia hisia zake kwa James, hivyo akamkumbuka mwanae huku akimiminia mabusu ya upendo. Watu wote ndani ya wodi ile walishangazwa na ile tukio. Sasa Jimmy alijikuta anaongea maneno ya kwamba James mwanangu, mimi ndo baba yako. Nipo hapa baba yako, nimerudi tayari. Hebu nitazame vizuri James. Naomba nisamehe sana mwanangu. Sasa James akamuuliza mama yake kwamba mama yetu ndio baba. Swali la James lilimfanya Evadia apate gumizi na mdomo kuwa mzito. Evadia alijikuta anatokwa na machozi huku akishindwa kuelewa afanye nini. Akimjibu mwanae kwa ishara ya kutikisa kichwa kuashiria ni kweli Jimmy ndo baba yake. James alimkumbatia baba yake kwa hisia za upendo, maana siku nyingi sana alikuwa anatamani kumuona baba yake, kwani alikuwa anawaonea gere watoto wenzake wakiwa na baba zao. Sasa James alisema kwamba baba, si utakuja nyumbani kuishi na sisi? James alizidi kuongea hivyo na kuzidi kumtoa machozi ya furaha baba yake. Jimmy hakuwa na jibu sahihi la kumpa mwanae, badala yake alizidi kumkumbatia na kummiminia mabusu ya upendo mwanae. Jimmy aliona kuna kila sababu ya yeye kuendelea kuishi na kufurahia maisha kwa kuwa tayari Evadia alishamfanya kuwa baba, hivyo mwanae anahitaji malezi yake. Jimmy alimtazama Evadia mara mbili huku akishindwa kuelewa ni neno gani zuri ambalo angeweza kulitumia na likatumika kama shukrani kwa Evadia. Jamani, kuitwa baba kuna raha yake, asikwambie mtu. Sasa bwana, kutokana na furaha aliyopata Jimmy kwa wakati ule, yale maumivu ya majeraha ya ajali yaliisha kabisa mwilini. Mtaalamu alianza kulazimisha ruhusa ya kuondoka pale hospitali ya kaka chini Evadia pamoja na Ramsey. Maana alishafahamu kuna mengi sana aliyo nyuma ya pazia ambayo alipaswa kuyajua. Muda wote Lydia na Ramsey walikuwa kimya wakitazamana tu, huku asijue nini cha kuongea kwa wanafamilia waliopotezana tangu muda mrefu. Wakati Jimmy anaforce kuchukua ruhusa ili aondoke pale hospitali, Ramsey alimsihi Jimmy asikilize kwanza hali yake pale hospitali. Anasikilizia kwanza hali yake pale hospitali mpaka hali yake itakapokaa sawa kidogo. Lakini pia Ramsey alimtaka Jimmy asithubutu kuambia chochote wazazi wake kuhusu sakata zima lililopo kati yake na Evadia mpaka atakaporuhusiwa kutoka hospitali. Ramsey na Evadia walichukua namba ya simu ya Jimmy kisha wakaamua kuondoka eneo la hospitali kabla wazazi wa Jimmy hawajafika pale hospitali. Baada ya hapo Ramsey, Evadia na wengineo wakaondoka pale hospitali. Baada ya wiki mbili Jimmy aliruhusiwa kutoka hospitali baada ya afya yake kuimarika kwa kiasi fulani. Jimmy, Ramsey, Evadia na Lydia waliandaa kikao cha dharura kilichofanyika kwa siri katika hoteli moja iliyofahamika kwa jina la HNC iliyopo Gamboni. Kwenye kile kikao pia bwana mdogo James alikuwepo. Sasa Jimmy akasema kwamba Evadia, hivi kwa nini hukuniambia kabla sijaondoka kama ulikuwa na ujauzito wangu? Evadia akasema, Jimmy, ile simu yangu ya mwisho kukupigia kabla hujaondoka hapa nchini ilikuwa dhamira ya kukutekea safari njema na pia kukujulisha kwamba nilikuwa mjamzito. Lakini sasa kwa bahati mbaya mawasiliano yalikatika kabla sijakueleza dhamira kuu. Nadhani unakumbuka neno langu la mwisho kuliongea kwenye simu ile siku. Nakumbuka nijaribu kukupigia sana lakini niliambiwa namba yako haipatikani. Jimmy akasema, ni kweli nakumbuka kila kitu Evadia. Vipi lakini kwenu walilipokeaje swala la wewe kuwa na mimba yangu, na vipi ulishawahi kwenda nyumbani kwetu kuwapa taarifa za ujauzito? Evadia akasema, Jimmy, yani nyumbani walivyogundua kwamba na mimba yako nilifukuzwa kabisa na kupelekwa kwa wazazi wako kama mzigo. Lakini pia nyumbani kwenu nilifukuzwa na baba yako akidai mtoto wake hawezi kuzaa na mtu kama mimi. Kuanzia hapo giza lianza kutanda kwenye upeo wa macho yangu. Mimi sikuwa na matumaini ya kupata nuru kwenye maisha yangu, ukizingatia nilikuwa na mimba na nyumbani nishafukuzwa. Wazo la kutoa mimba liliniingia kwa wakati ule, maana sikuona namna gani hapa ningeweza kuzimudu changamoto za kulea mimba
wakati sikuwa na makazi wala kazi. Evadia aliongea hivyo kisha akatulia kidogo. Alimtazama Ramsey kisha akamtazama Jimmy na kuendelea kusema kwamba Jimmy, ulikosea sana kwa kumfikiria vibaya Ramsey. Mimi sitaji uniombe msamaha, ila kama utapata muda basi usisite kumuomba msamaha Ramsey. Ramsey ndio binadamu pekee aliyepambania nafasi yako mpaka leo hii unaitwa Baba James. Ramsey ndio alinipa nuru na nguvu ya kuendelea kukilea kiumbe chako katika tumbo langu. Ingawa hakuwa na uwezo wa kifedha, lakini aliamua kubeba mzigo wote wa maisha yangu. Ramsey ndio aligeuka kuwa baba na mama yangu. Kula yangu, lala kwangu, kuvaa kwangu, homa zangu na matumizi yangu, vyote vilikuwa chini ya Ramsey. Ramsey alijinyima kula vizuri ili mradi tu mimi nishibe kwa ajili ya maendeleo bora ya mwanao James. Inawezekana wifi yangu Lydia alikuwa vipati hivi vitu kutoka kwa Ramsey, lakini mimi nivipata. Kwenye dunia sasa ni vigumu sana kukutana mwanaume anayeweza kufanya vitu kama alivyofanya Ramsey, alafu asiombe penzi kwa huyo mwanamke. Ramsey hakuwahi hata siku na moja kuniomba mwili wangu kwa yote anayofanyia, hakuwahi. Lakini sasa ingawa Ramsey aliyafanya yote, hakuwahi kudhubutu kuniomba penzi wala kuonyesha hisia zozote za kuhitaji kimapenzi. Alishaniambia na mchumba anayeitwa Lydia. Siku zote Ramsey alikuwa ananipa matumaini ya kuendelea kukusubiri Jimmy. Na hata James alipozaliwa, Ramsey alibaki kuwa mjomba na sio baba kama watu walivyowaaminisha. Sasa Jimmy na Lydia walitumia takriban dakika 2 kumtazama Ramsey bila kupepesa macho wala kutingisha miili yao. Kimya cha dakika zaidi ya 2 kilitawala, huku Jimmy na Lydia wakikumbuka dhambi walizozifanya kwa kutoa hukumu isiyostahili kwa Ramsey. Basi Jimmy kwa hisia nzito sana akasema kwamba Ramsey, kwanza kabisa naomba nitangulize shukrani za dhati kwako kwa kuweza kusimama imara na kubeba majukumu ambayo nilipaswa kuyabeba mimi. Mpaka sasa sijui ni lugha gani ya kuitumia kuomba msamaha kwako. Wote kwa pamoja wewe na Evadia ni mwakosea sana kwa kuwahisi vibaya. Hiyo yote ilitokana na uzembe wangu wa kushindwa kulichunguza jambo kwa makini kabla sijatoa maamuzi. Kwa namna ambavyo wazazi wangu walitengeneza matukio, ilikuwa ni vigumu sana kwangu kuamini kwamba nyie hamkuwa wapenzi. Naomba nisamehe sana Ramsey. Ramsey akasema, Jimmy, huna haja ya kujiona mkosefu sana. Maana kuna watu hapo nyuma ya huu mchezo. Nadhani kuna kitu kilitokea ndio maana ukaamini kwamba mimi na Evadia ni wapenzi. Na tayari tushazaa mtoto. Jimmy akasema, ni kweli usema Ramsey. Mara baada ya kurejea nchini nilipewa taarifa kwamba wewe na Evadia ni wazazi wa mtoto mmoja. Nilipojaribu kukaa na kutafakari ile taarifa, niliona hapana. Nilikataa ile taarifa. Ndipo nilipoonyeshwa picha zikionyesha mko kwenye pozi la kibaba na mama. Picha zenyewe ni hizi hapa. Basi Jimmy alitoa picha mfukoni kisha akaonyesha. Picha zile zilimshtua sana Evadia na Ramsey. Kwa nini kweli zilionyesha wao, lakini mpigaji wa picha zile alikuwa nani? Alisimama wapi? Mbona wao hawakumuona mpiga picha? Sio Ramsey na Evadia tu ndo alishtuka baada ya kuziona zile picha. Hata Lydia naye alishtuka. Kwani picha zile zile alizoonyeshwa Jimmy ndo picha zile zile alizoonyeshwaga yeye. Tukio lile lilitoa tafsiri kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu maisha ya Ramsey na Evadia kwa lengo la kutengeneza ushahidi. Sasa Jimmy akasema kwamba ukweli ni kwamba wazazi wangu ndo watu walioshiriki kutengeneza hizi picha. Na nafikiri lengo lao lilikuwa ni kusambaratisha tu penzi langu. Wazazi wangu ndo wanafahamu kila kitu kuhusu huu mchezo. Na wao ndo wamekamata remote na kutuchezesha kama maroboti. Lydia akasema, Jimmy, sio wazazi wako pekee. Hata wazazi wangu ni washirika pia kwenye hili swala. Na sio hivyo tu, wazazi wangu waliamua kufunika juhudi za Ramsey za kuokoa maisha yangu na kumvisha mabaya kwamba hakutaka hata kuja hospitali kuniona, wakati yeye ndo mtu aliyetoa sadaka kiungo chake kuweza kunisaidia mimi. Kwa naomba unisamehe sana Ramsey kwa kukupa hukumu usiyostahili. Nisamehe sana baba. Alongevu Lydia. Ramsey akasema kwamba Lydia, mbona hilo tushalimaliza tayari mama? Hutakiwi tena kuomba msamaha. Lakini pia mimi ni binadamu kama ulivyokuwa wengine, hivyo sina mamlaka ya kutoa hukumu kwa maana mimi sio Mungu. Kwa sasa tuna muda wa kuanza kulaumiana kwa sababu tayari yameshatokea. Hapo tunachotakiwa kufanya ni kujadili tu namna ya kukata mizizi ama kukata mzizi wa matatizo ili tuishinde vita iliyopo mbele yetu. Asante msikilizaji, mazungumzo yalikwenda vizuri sana na kila kitu kikawa kimemalizika. Na kwenye mazungumzo hayo
Jimmy alisema ya kwamba Evadia, najua umeumia sana mama. Futa machozi sawa. Kila lenye mwanzo basi lazima liwe na mwisho. Hizo ndo dakika za mwisho za ushindi. Yale manyanyaso ya wazazi sasa hivi yanaenda kufika kikomo. Sihitaji tena kuwa dhaifu mbele ya wazazi waliokosa heshima dhidi ya hisia za watoto wao. James mwanangu, siwezi kukutelekeza tena na kukuacha uishi mbali na mimi sawa. Kwanza leo tutaishi pamoja, iwe kwenye shida au raha. Nipo tayari kuachia mali zao na majumba yao, lakini sio kuiacha familia ya ndoto zangu. Ramsey, Evadia, Lydia, naombeni msikize kwa makini. Tunachoenda kukifanya sasa hivi ni hiki hapa. Ni kitu gani hicho msikilizaji? Sasa bwana, tunazidi kusonga mbele. Ni katika jumba moja la kifahari maeneo ya Sinza, Dar es Salaam. Anaonekana Mr. Charles pamoja na mke wake wakiwa sebuleni wakitazama TV huku wakichamba kozao kwa vinywaji baridi kabisa mnamo majira ya saa 10 jioni. Asa alamu ya getini ilisikika. Mlinzi wa geti alitimiza wajibu wake pale kwa kufungua geti na kuonana na mgeni. Wakiwa wametulia hawana habari na mtu bwana. Mr. Charles na mkeo walishtushwa na sauti ya mlango ukifunguliwa. Macho yao yalienda moja kwa moja mlangoni ili kumshuhudia mtu aliyeingia. Ghafla sura ya bibi Evadia ilionekana mbele ya macho ya watu wasiotaka kumuona. Mr. Charles akasema kwamba binti, umeamua kurudi tena ndani ya nyumba? Umesahau nilikwambia nini nilipokutimwaga na tumbo lako? Unajifanya jeuri si ndio? Au wazazi wako ndo wamekutuma uje hapa? Sasa subiri, unachokitaka utakipata sasa hivi. Si upo peke yako? Mr. Charles aliongea kwa hasira, lakini kabla hajamaliza kuongea ilisikika sauti ya mtu ikitokea mlangoni ikisema kwamba hayupo peke yake, yupo na mimi. Ilikuwa ni sauti ya kiume ambayo haikuwa ngeni masikioni mwa Mr. Charles pamoja na mkewe. Wote kwa pamoja waliangaza macho yao. Sasa ile kutazama tu. Mr. Charles na mkewe hawakuamini baada ya kuona mapicha. Waliona mapacha wawili waliofanana sura na kutofautiana kimo. Hawakuwa wengine bali ni James na Jimmy. Sasa Jimmy akasema kwamba kabla hujafanya kitu chochote, yani kabla hujamfanya kitu chochote wewe mwanamke, hakikisha unaanza kwangu. Jimmy aliongea hivyo akimwambia babake huku akimsogelea kwa mwendo wa kujiamini. Sasa baada ya kuongea hivyo, Jimmy kwa jaziba kidogo alisema kwamba mpaka kufikia muda huu nimeshajua aina wazazi nilionao kwenye dunia. Inawezekana ni kweli hamkupenda ni moyo huyo binti, lakini hamkupaswa kuichukia mpaka damu yenu ambayo ilijipandikiza tumboni kwa huyo binti. Wazazi wangu kitanda kizai haramu. Huyu mtoto ni damu yangu na nadhani mnalifahamu hili jambo tangu siku nyingi tu. Nimesikitishwa sana kuona mwanangu anahukumiwa kwa kosa la wazazi wake. Nimeumizwa sana na hili jambo, kwani mwanangu amezaliwa na kulelewa kwenye shida wakati baba yake nakula kila aina ya raha. Kwa namna hali yangu ilivyo kwa sasa, nilijua labda muda huu mngekuwa mnafikiria namna ya kumtafuta huyu mwanamke na kumsogeza karibu na familia yetu, kwa kuwa tayari ametuzalia mtoto atakayeweza kuendeleza kizazi kwenye familia. Lakini nyie mnachowaza ni maugomvi tu, maugomvi yenu ya miaka na miaka. Kuanzia leo siwezi kumwacha mwanangu ateseke wakati mimi nipo hai. Huyu ndo mwanangu wa pekee kwenye hii dunia. Maisha yote nitakayoishi mimi ndo atakayoishi yeye. Wazazi walibaki wakiwa na haya usoni. Mama Jimmy akasema, Jimmy mwanangu, tusamee sana mimi na baba yako. Kweli ni kwamba hata sisi tulikuwa tunatafakari namna kumpata mtoto, kwa maana yeye ndo hazina pekee iliyobaki kwa ajili ya kuendeleza na kupanua wigo wa familia hii. Huyu mtoto ni wa kwetu kabisa, na kuanzia leo tutakuwa bega kwa bega kumsaidia mama yake kwenye malezi pamoja na huduma. Mr. Charles naye akasema, Jimmy, anaosema mama yako ni sahihi. Tunatoa kila kitu kitakachohitajika kwa ajili ya malezi ya mtoto. Lakini sasa msimamo wetu bado utabaki kuwa kama ulivyokuwa hapo awali. Huyu mwanamke hupaswi kumwoa. Jimmy akasema, mzee, mmekubali kumpokea huyu mtoto kama mjukuu wenu kwa kuwa hana kosa, si ndio? Sasa naomba niulize kitu. Hivi huyu mwanamke aliwakosea nini? Hivi huyu mwanamke alishawahi kuwatukana au kuwanyima salamu? Kwa nini yani kwa hili jambo kubwa lilofanya kwa kutuletea kiumbe kitakachoendeleza kizazi chetu, mnatakiwa mtumie japo dakika moja kumshukuru na kumwomba msamaha. Mwisho yote mnatakiwa mtumie busara za kiutu uzima, muende kwa wazazi wa huyu mwanamke kwa ajili ya kukaa chini na kumaliza tofauti zenu. Maana kwa sasa tunatakiwa kuwa familia moja kupitia huyu mtoto. Mr. Charles akasema, eti kuomba msamaha? Yaani sisi tumuombe msamaha huyu binti, alafu tutoke hapa twende kwa wazazi wa huyu binti tukaombe msamaha? Ili iweje? Kwa mfano, wewe mtoto kaa kimya, maana hujui ulipoanzia huo ugomvi. Hivyo hatuwezi kufanya unayoyataka wewe. Huu ugomvi ni mkubwa kuliko umri wako.
Jimmy akasema okay, nimekuelewa mzee. Kwa kuwa sifahamu chanzo cha huo ugomvi wenu, basi ngoja niwaache na ugomvi wenu, alafu mimi najivua wanachama wa hii familia. Kuanzia leo nitaenda kuishi mbali na hii familia, yani mbali. Nitaenda kukaa mbali na huyu mwanamke pamoja na mwanangu. Huyu mwanamke ndio mke wangu mtarajiwa. Mpaka sasa ametengwa na wazazi wake kisa mimi. Hivyo basi na mimi najitengua kwenye familia kisa huyu mwanamke. Wazazi wangu kama hamumpendi mama na mwanangu, basi ni sana kusema hamumpendi mwanangu. Na kama hamumpendi mwanangu, ni sana kusema hamnipendi mimi. Kwa hivyo basi, sioni sababu ya kuendelea kuishi nyumbani kwenu. Najivua. Yaani kuanzia leo mtafuteni mkurugenzi mpya kwenye kampuni. Sitaki kabisa. Jimmy alimaliza kuongea hivyo kisha akaingia chap chumbani kwake na kutoka akiwa na begi lake. Alipofika pale sebuleni, alimtazama mama yake kisha akampatia ishara ya kumwomba msamaha kwa uamuzi alioamua kuchukua. Baada ya kufanya hivyo, alimnyanyua mwanae James kisha akamshika mkono Evadia na kuanza kupiga hatua za kuondoka. Lakini mama mzazi wa Jimmy alimuita mwanae kabla hajafikia mlango. Jimmy alisimama. Mama akasema kwamba usiondoke mwanangu. Wewe ndio mtu pekee uliyenipa heshima ya kuwa mama kwenye dunia. Bila wewe mimi sio mama mwanangu. Takriban miaka 4 nilivumilia kuishi mbali na wewe mwanangu. Siku zote nilikuwa nakukumbuka sana Jimmy wangu. Kuanzia leo mimi sitaweza kuvumilia kuona unanyanyasika wala siwezi kuishi mbali na wewe. Kuanzia sasa nipo upande wako. Kwani siwezi kuwa mama bora kama sijali furaha mwanangu. Huyu binti na huyu mtoto ndio furaha yako. Hivyo lazima niwajali na kuwalinda. Jimmy mwanangu, kama baba yako hatakuwa tayari kufuata matakwa yako, basi hata mimi nitaondoka na nyie. Mr. Charles akasema mke wangu, kama nafasi yangu itakataa kutoa haki stahiki kwa mwanangu Jimmy, basi mwili wangu utakuwa tayari kuondoka pamoja na nyie na kuiacha hii nyumba isiyotambua haki za watoto. Jimmy kijana wangu, kwa hakika leo umeongea pointi za kiutu uzima. Huna haja ya kuondoka nyumbani kwako kijana wangu, hizi ni mali zako na kuanzia sasa mimi nakupa uhuru wa kufanya chochote unachoona kitakupa faraja kwenye moyo wako. Wewe ni mtu mzima bana kwa sasa, hivyo una uhuru wa kuchagua mwanamke wa kuishi naye. Kwa hiyo basi mimi nipo tayari kumpokea huyu binti kama mkwe wangu na pia nitatoa baraka zangu kama mzazi kwenye harusi yenu. Lakini pia nimekubali kwenda kwa wazazi wenzangu kumaliza tofauti zetu ili kusudi vijana wetu muoane. Binti, nisamehe sana kwa maovu yote niliyokutendea tangu ulipokuwa mjamzito mpaka hapo ulipofikia. Tafadhali ondoa vifungo vyote yani vifundo vyote vya chuki dhidi yangu na pia usimpandikizie chuki mjukuu wangu ili anione katili. Huyu mtoto ni nembo ya hii familia kwa sasa. Sio tu mjukuu bali ni mwanangu pia. Msikilizaji, sio Jimmy wala Evadia ambaye aliamini kama maneno yale yalitoka kwa Mr. Charles. Hasa wote kwa pamoja mle ndani walijikuta wakikumbatiana kwa upendo uliotukuka na kesi ikawa imeisha hivyo. Siku iliyofuata familia nzima Mr. Charles ilikuwa ndani ya nyumba ya Mr. Manuel. Mr. Manuel na mkewe walifurahi sana kumuona mtoto wa Evadia. Mama mzazi wa Evadia alimfuata mwanae kisha akamkumbatia kwa hisia kali za upendo huku machozi yakimtoka. Baada ya salamu za hapa na pale kumalizika, Mr. Charles pamoja na mkewe walikuwa kwanza kupiga magoti mbele ya Mr. Emmanuel pamoja na mkewe wakiomba msamaha kwa makosa yaliyotokea miaka mingi nyuma. Lengo kuu ilikuwa ni kutaka kuweka pembeni tofauti zao. Katika hali ya kushangaza, Mr. Emmanuel na mkewe pia walipiga magoti wakiomba msamaha kwa familia Mr. Charles kutokana na kosa walilofanya miaka mingi iliyopita. Pande zote mbili zinaonekana kusameheana. Hivyo wakainuka pale chini walipokuwa wamepiga magoti kisha wakaketi kwenye viti bwana. Wazee walitumia busara kwa kuwaomba radhi vijana wao kwani waliwajumuisha kwenye ugomvi ambao ulikuwa hauwahusu kabisa. Sasa bwana, nadhani kwanza hakuna mtu aliyepinga wazo la Mr. Charles la kwamba alisema kwamba japo haitaleta picha nzuri mbele ya vijana wetu, lakini nafikiri itakuwa vizuri kama tutaweka wazi chanzo cha ugomvi wetu ili vijana wetu wafahamu kilichotokea. Sasa bwana, kwa story ilikuwa ni kwamba ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita katika nyakati ambazo Jimmy na Evadia walikuwa hawajazaliwa. Enzi hizo Emmanuel alikuwa anaishi Sinza pamoja na mwanamke ambaye aliishi naye kama mke kwa zaidi ya mwaka mmoja ingawa hawakuwa na cheti cha ndoa. Pembezoni mwa eneo lile lile alilokuwa anaishi Emmanuel alihamia tajiri mmoja ambaye alijenga nyumba moja ya kifahari. Tajiri yule alifahamika kwa jina la Mr. Charles. Mr. Charles naye aliishi na mwanamke ambaye alitarajia kumuoa siku chache za baadaye. Utajiri kati ya Charles na Emmanuel ulijenga urafiki kati yao. Kila mmoja alikuwa na uhuru wa kuingia nyumbani kwa mwenzake kama nyumbani kwake. Shida ilianza baada ya tajiri Charles kuwa na hisia za kimapenzi na mke wa Emmanuel.
Charles alianza kutengeneza mitego yenye nguvu ya fedha na kupelekea kumnasa mke wa Mr. Emmanuel. Asa penzi la Mr. Charles na mke wa Mr. Emmanuel lilipamba moto kuliko kawaida. Hali ile ilipelekea kudhoofisha penzi la Mr. Charles na mkewe. Mabadiliko ya Mr. Charles kwa mkewe yalitengeneza udhaifu uliopelekea mkewe kutafuta mchepuko, kwa maana ya kwamba baada ya Mr. Charles kumwaga mboga, mkewe akamwaga ugali. Lakini pia upande wa Mr. Emmanuel hali ilikuwa tete, kwani alianza kukosa upendo wa dhati kutoka kwa mke wake, hivyo akajikuta anatekwa na mchepuko uliompatia mapenzi motomoto. Katika hali isiyotarajiwa, Emmanuel alijikuta anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mke wa rafiki yake ambaye ni Mr. Charles. Kwa maana ya kwamba Mr. Charles alikuwa anatoka kimapenzi na mke wa Mr. Emmanuel, alafu Mr. Emmanuel naye alikuwa anatoka kimapenzi na mke wa Mr. Charles pasipo kujuana. Kwa wale wataalamu wa kubeti, hili tukio naliitaga both team to score. Lakini sasa, siku zote kila lenye mwanzo huwa alikose mwisho. Ile siri ya kuibiana wake ilikuja kufikia ukomo katika nyumba moja ya kulala wageni na iliyokuwa maeneo ya Oysterbay. Siku hiyo bwana iliweka rekodi ya kipekee kabisa, kwani Mr. Charles alimfumania mkewe akitoka katika chumba cha wageni akiwa na Mr. Emmanuel, huku akionekana kuwa kwenye pozi zito la mahaba. Lakini pia Mr. Emmanuel alimfumania mkewe akitoka chumbani na Mr. Charles. Baada zaidi, Mr. Charles alionekana akifunga zipu ya suruali yake. Kwa kuwa wote walikuwa wakosefu, hakuna hata mmoja kati yao aliyethubutu kumsogelea mwenzake na kumshtumu kwa lolote. Tangu siku ile hakuna mtu aliyethubutu kurudi kwenye penzi lake la awali. Mr. Charles hakumwamini tena mkewe, hivyo aliamua kubaki na mke wa Mr. Emmanuel, na baada ya miezi kadhaa alimuoa kabisa kwa ndoa ya kanisani na wakabahatika kupata mtoto wa kiume aliyeitwa Jimmy. Lakini pia Mr. Emmanuel aliamua kubaki na mke wa Mr. Charles baada ya kuona mke wake hakuwa na mapenzi ya dhati kwake. Baada ya miezi kadhaa Mr. Emmanuel alimuoa yule mke wa Mr. Charles, na Mwenyezi Mungu akawajalia mtoto wa kike ambaye aliitwa Evadia. Kwa hiyo basi, kama kusingekuwa na usaliti, basi inawezekana Jimmy angezaliwa na mama mzazi wa Evadia, alafu Evadia angezaliwa na mama mzazi wa Jimmy. Tangu miaka hiyo Mr. Charles na Mr. Emmanuel wakawa maadui wakubwa sana. Kwa hiyo hicho ndo kisa kilichopelekea Jimmy na Evadia kupitia kwenye penzi la misukosuko. Kwa hiyo hakuna marefu asiokuwa na ncha, kwa maana ya kwamba ule ugomvi uliodumu kwa miaka takriban 30 kati ya familia ya Mr. Emmanuel na Charles ulifikia kikomo. Hatimaye uhuru na haki ya kuchagua mtu wa kumooa au kuolewa naye ilipatikana. Jimmy na Evadia walikuwa tayari kuingia kwenye maisha ya ndoa baada ya wazazi wote kuridhia jambo lile, ukizingatia mahusiano yao ndio yalikuwa chachu ya kumaliza ugomvi kati ya familia zao. Basi bila kupoteza muda, tarehe ya harusi ya Jimmy na Evadia ilipangwa, ambapo ndoa ilitakiwa kufungwa katika kanisa la Magomeni, na hapo ni baada ya wiki 2 tu kutokea siku ile walioitumia kusuluhisha migogoro. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na Ramsey kwa kuyabeba majukumu mazito ya kumlea Evadia na James, Mr. Charles aliahidi kufanya kitu kizuri kwa Ramsey, ikiwa ni kujaribu kupunguza dhambi alizowahi kumtendea. Hasa kutokana na kuondoka kwa Lydia nyumbani kwa mamake, kuliacha sintofahamu kubwa sana kwa Mr. Davy na mamake mzazi wa Lydia. Watu wazima walifanya jitihada za hali ya juu kumtafuta mtoto wao, lakini hawakufanikiwa kufahamu wapi alipokuwa. Afestosha hakuna kati yao ambaye alikuwa anapajua alipokuwa anaishi Ramsey. Wakiwa wametulia hawana ili wala lile, David na mzazi mwenzie walipokea ugeni wa ghafla. Hakuwa mwingine bali ni Lydia. Wakati wazazi wanamshangaa mtoto wao, ghafla wakaona sura ya Ramsey nyuma ya Lydia. Ramsey alimsogelea Lydia kisha akamshika mkono na kuanza kupiga hatua kwa mwendo wa kujiamini kuelekea mahali ambapo walikuwa wazazi wake. Sasa Mr. Davy na mzazi mwenzie walibaki kodoa macho huku wakimeza mafundo tu ya mate. Lydia akasemea kwamba, wazazi wangu, niliapa kutorudi tena kwenye nyumba na lengo langu ni kwenda kuishi na huyu kijana aliyekuwa mbele yangu hapa. Lakini sasa ahadi yangu imeshindwa kutimiza kwa sababu ya huyu kijana, baada ya kuona sio busara kuishi na mtoto wa watu kama mke bila kupata idhini ya wazazi. Yeye ndo amenilazimisha kurudi hapa kwa ajili ya kuomba idhini ya sisi kuishi pamoja. Sio tu kuwa pamoja, lengo kuu la kuja hapa ni kuomba idhini yenu ili tuweze kufunga ndoa. Ili mtoto wenu, yani mtoto wetu akizaliwa akute wazazi wake tunaishi ndani ya ndoa. Ni kweli usiopingika kwamba huyu kijana ni maskini wa mali, lakini tajiri wa utu.
Mimi sihitaji ng'ombe wala gari ili kulipia mahari ya kunioa. Mimi nahisi kama tayari alishafanya mambo mengi sana, maana tayari na kiungo chake mwilini mwangu kinanitosheleza kabisa kulipia mahari ya kuoa. Kwa hiyo wazazi wangu, kupanga ni kuchagua. Nyie mtachagua wenyewe kati ya kutoa idhini ya kuniozesha au la. Lydia aliongea hivyo, na Ramsey akasema kwamba wazazi wetu, kufanya kosa sio kosa, bali kosa kurudia kosa. Haijalishi ni mambo mangapi mabaya mliyafanya juu yangu, kwa sasa tupo chini ya miguu yenu kuomba radhi ili vijana wenu tuweze kuoana. Sisi bado tutaendeleza mahusiano yetu, na niseme tu kwamba sisi hatuwezi kuachana kirahisi, hata mtu uwe. Alafu kibinadamu mnamkosea binti yenu haki zake za msingi, kwani ameshakuwa mtu mzima, hivyo ana uhuru wa kumchagua mtu ampendaye. Devi alibaki kitafakari, tukisha akasema kwamba wanangu, hebu amkeni kwanza hapo chini, amkeni. Devi aliongea akiwataka Ramsey na Lydia waamke. Akasema naombeni mnisikize kwa makini. Basi bwana. Hayawi hatimaye yalikuwa ndani ya kanisa la Katoliki Magomeni katika jiji la Dar es Salaam. Nani alikwambia Evadia hataolewa na Jimmy? Nani alisema Lydia hataolewa na Ramsey? Ulisikia wapi? Ilikuwa ni miongoni mwa siku bora kabisa kuwahi kutokea katika kanisa la Katoliki Magomeni. Vijana hao walikuwa ni Jimmy, Evadia, Ramsey na Lydia. Padri alikuwa na kazi ya kufungisha ndoa mbili. Kwa hakika ndani ya kanisa watu walifurika mno. Ndugu na marafiki wote wa wanaharusi, wakiwemo akina Paula, Queen, Precious, Kavinza, Abdi, Diki, Jackson na wengine walihudhuria harusi ile. Wazazi wa wanandoa wote walikuwepo. Wakati wa padri mwenye dhamana ya kuozesha ulifika, na padri alitimiza wajibu wake. Hatimaye wapendanao waliweza kuoana. Katika harakati za kupepesa macho bwana huku na kule, ghafla macho ya Ramsey yalitoa katika uso wa Paula, na macho ya Paula yalitoa katika uso wa Ramsey. Ikawa sasa wanatazamana uso kwa uso. Paula alianza kupiga makofi kwa sheria, anatoa pongezi kwa Ramsey. Wakati Paula anaendelea kupiga makofi ya pongezi huku akitabasamu, ghafla macho yake yalianza kutirisha machozi. Ramsey alijikuta akitamka tu ndani kwa ndani kwamba I'm sorry Paula, it is too late. Paula alikwisha kuchelewa sana, kwani Lydia tayari alishachukua nafasi aliyochezea hapo awali. Basi taratibu zote zilimalizika pale kanisani, na kilichofuata ni ule usiku wa pati la kufa mtu. Sherehe ya ndoa zote ilifanyika katika ukumbi mashuhuri na maarufu kwa sherehe za harusi uliofahamika kwa jina la Msasani Tower Hall. Watu walipendeza sana mno. Warembo wa kila rangi walionekana ndani ya ukumbi huo. Sherehe ilindima kisawasawa kwa kufuata ratiba husika, na ukafika ule muda wa watu muhimu kwenye ile sherehe kuzungumza. Basi Mr. Devi alisema kwamba habari za jioni mabibi na mabwana, natumaini nyote ni wazima wa afya mpaka kufikia muda huu. Ndugu zangu, nadhani baadhi yenu mnanifahamu vizuri, na kwa wale wasionifahamu napenda niwafahamishe kwamba mimi naitwa Mr. David Mark Badri, ni baba mzazi wa biharusi ambaye ni Lydia. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuzungumza machache sana siku ya leo. Ramsey kijana wangu, kama nikifa sasa hivi basi uhakika wa mimi kwenda peponi utakuwa ni mdogo sana, kwani funguo ya mlango wangu wa kuelekea peponi nitakuwa nimeusahau kwako. Ramsey mkwe wangu, mimi nimekufanyia mengi mabaya katika harakati zangu za kuzuia mahusiano yako na mwanangu. Nashindwa kuelewa wewe ni mwanadamu wa aina gani hapa duniani, kwani licha mabaya yote niliyoyatenda kwako, lakini hukukatia tamaa mahusiano yako na mwanangu. Siku zote nilikuwa mbaya kwako, lakini bado uliendelea kuniona mkwe bora. Mimi natubu dhambi zangu mbele ya hawa mashahidi waliotuzunguka. Nisamehe sana Ramsey, nisamehe sana mkwe wangu. Ukweli usiopingika ni kwamba unampenda sana mwanangu kuliko hata tunavyompenda sisi wazazi. Kwa hiyo baada ya kumalizika kwa hii sherehe nitaondoka hapa nchini. Kwa hiyo basi kuanzia leo nakukabidhi rasmi mwanangu, nikiamini kwamba atakuwa kwenye mikono salama. Na umtunze na umlinde. Ile nyumba yangu iliyopo Mikocheni kuanzia leo itakuwa chini yenu, na nataka mkaanzie pale maisha yenu. Lakini mmiliki halali wa ile nyumba atakuwa ni mjukuu wangu, yani huyo kijacho wenu. Ramsey, wewe ndo mume wa Lydia na wewe ndo baba wa Lydia. Kwa hakika umetofautiana sana na vijana wa kisasa, hivyo kuna vitu vingi sana wanatakiwa wajifunze kutoka kwako. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nayo tu. Asanteni sana kwa kunipatia usikivu wenu.
Mr. David alimaliza kuongea hivyo, lakini bado alikuwa amepiga magoti. Maana mdoto anaongea kwa amepiga magoti. Sasa Mr. Charles naye akasema ya kwamba jamani, ili ndoa yenu hiyo ya baraka, basi lazima niwaombe msamaha wanangu mbele ya hawa mashahidi. Jimmy na Evadia, ukweli ni kwamba sisi wazazi tulishiriki kwenye dhambi nyingi sana za kuhakikisha ndoto zenu za kuja kuwa mke na mume zinayeyuka kama barafu juani. Kwa naomba mnisamehe sana wanangu, hasa wewe mkwe wangu Evadia. Nidiriki kuharibia mpaka masomo yako kisa mahusiano yako mwanangu, lakini nishindwa kuharibu kwa kuwa nguvu ya mapenzi ilimfanya Jimmy akubali kuwa mbali na wewe ili mradi nisikuharibie masomo yako. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Jimmy kwenda nje ya nchi kimasomo. Lengo lilikuwa ni kukuweka mbali tu, yani kuweka mbali nyie wote pamoja. Kwa hivyo Evadia, nadhani bado una ndoto ya kumalizia masomo yako, basi nitahakikisha hiyo ndoto inatimia. Mr. Charles aliongea hivyo, na kisha Mr. David pia alisema ya kwamba alafu kijana, nisamehe sana tena sana misukosuko yote uliokutana nayo kwenye safari yako ya mahusiano, naomba unisamehe sana. Hata mimi mwenyewe nilihusika kutengeneza nyuma baba mkwe wako Mr. David, mimi nilikuwepo. Yote kwa yote nakushukuru sana na kupongeza kwa kusimama imara kama kidume ili kuhakikisha unamlinda mchumba na mtoto wa rafiki yako. Kwa asante sana kwa kumlea mjukuu wangu James mpaka umri huu aliofikia. Na kwa hakika wewe ndio rafiki bora wa mwanangu kwenye dunia. Siku zote mimi nitamsii Jimmy akuamini kuliko mtu yote kwenye dunia. Nafikiri uwepo wako utakuwa na tija kubwa sana kwenye maisha ya mwanangu, hasa kwenye swala zima la kuendesha kampuni. Naona maendeleo makubwa sana kwenye kampuni ya Charles B Enterprises kwa kuwa utakuwa uzalendo na pia unaonekana kuwa kijana mwenye weledi mkubwa sana. Kwa kuwa umemlea mjukuu wangu, mimi nakupa zawadi ya gari la kisasa na la kifahari utakalotumia kwenye mizunguko yako ya kila siku. Mr. David alimaliza kuongea hivyo, watu wote walipiga makelele. Yalikuwa ni makelele ya furaha na shangwe kwa Ramsey. Ramsey mwenyewe hakuamini kama maneno yale yalikuwa yanamhusu yeye. Ingawa alikuwaga na ndoto za kuja kumiliki gari, lakini hakutarajia kama angelimiliki kwa wakati ule. Msikilizaji, mambo yalikwenda vizuri kabisa na kila kitu kikakamilika na maisha yakaenda safi kabisa. Yaani vinyongo nini, kila mtu akakaa sehemu aliyostahili. Unajua siku zote ukiona watu wameoana, basi ujue haikuwa rahisi kama unavyopiga vigelegele siku ya sherehe. Fahamu kwamba wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia ndoa. Ndoa ni ushindi, hivyo haijalishi utapitia vikwazo vya aina gani kwenye mahusiano yenu, lakini unaweza kuwa mshindi kupitia formula ya SIM, yani subra, imani, msimamo na uvumilivu. Changamoto na makosa kwenye mahusiano ni kipimo sahihi cha mapenzi ya dhati. Sio kwamba eti waliodumu kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu hawapitii changamoto huko sana, la hasha. Wanapitia changamoto nyingi sana na pia wanakoseana sana, lakini wanashindwa kuachana kwa kuwa dhamana mapenzi waliopeana ni kubwa kuliko makosa wanaofanyiana, na ndio maana hawachani kirahisi. Hebu tazama Ramsey, Lydia, Jimmy na Evadia wameweza kuoana licha changamoto na makosa waliofanyiana. Kwa hiyo masaa, siku, wiki na miezi ilisonga, maisha ya amani na furaha yaliendelea kwa wanandoa. Ramsey alikuwa mfanyakazi katika kampuni ya Charles B Enterprises katika kitengo cha taarifa na mawasiliano, akiwa kama mkuu wa idara hiyo akisaidiana na Jackson. Jimmy kama kawaida yake alikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni. Lydia alibaki kwenye nafasi yake ile ile ya ukatibu, na Evadia aliamua kurudi chuoni kwa ajili ya kumalizia shahada yake ya uuguzi katika chuo cha taifa Muhimbili. Sasa kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo tumbo la Lydia lilivyozidi kuwa kubwa na hatimaye muda wa kujifungua ukafika. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Lydia alifanikiwa kujifungua salama mtoto wa kiume. Yes, Ramsey alipendekeza jina la Aaron. Hilo jina aliamua kulipendekeza hilo jina kwa kumfananisha mwanae na mcheza mpira anayecheza soka la kulipwa barani Ulaya. Kwa hiyo hivyo ndivyo maisha yalivyoendelea kwa kijana Ramsey, Lydia, Evadia na Jimmy. Ila nakusii tu, kabla hujatumia muda wako kumlaumu Ramsey kwa kutoa kiungo cha mwili wake kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtu anayempenda, naomba tumia muda huo kuomba kwa Mungu akuepushe wewe pamoja na ndugu zako dhidi ya ugonjwa hatari wa figo. Na ugonjwa huu mara nyingi unatokana na mtindo wa maisha pamoja na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo muda wote ulikuwa na Lucas Lumbas, mtayarishaji Harry D'Souza ndio ambaye ametayarishia simulizi hii. Paka hapa sina la ziada. God bless you till we meet again. Bye bye.